ili uweze kupata habari za michezo, usisahau kusubscribe Ayasi 48. Owen Tembo, kiungo wa mpira huyo, anaondoka na boli ile. Owen, sideway pass, Joshua Budo Mutale. Mutale, Joshua anaingia eneo la hatari. Mutale, Joshua Budo Mutale, mwanawasa ni anjano. Joshua Mutale almaarufu Budo, miongoni mwa nyota wasumbufu mno, wakitengeneza ile dabi ya El Kopala. Kopala ni hili jimbo ambao anatokea miamba hii, na enjoying this interchange of place. Now Mutale still in play, some teasing, short party chance, and it's a... Thank you.